Mwalizi wa tukufu wae vizite malipankwa mtimambia ni ukaya inyotoshena ya miftao atumani ni mwalizi wa wangu Abungye nga mdolori samini wa tukufu wa ukaya zenongo nizo zinji Maragaba, nazunruwana haonzi Naziri hunde Rasi, wazaze, rasi makoko, roana, roajugu Ini mbe mfwa shenda ukaya o imani wa mbuzami kwa Gazambao maabu, zula zambao vani, gazambao vani Amada swali Maabu, ukaya o zangu haya waja o mfano wa manadia Ukaya o waitunzu, waninga na hau wa honda na watanganya magora ndaona wanawana au ndoje na bedroom ya ona wa manadia maybe wajua vile mtu sawa mwanana ndio maana ukawa tukufu na mwanao ukawa hai namba hii ya husu kaya zizipara mwa hoi haja mwanao ukawa sasa abonde wa jau na babo ile vile mtukana na vile na mzazi wa kutubu Ribalia Ribalia nguo majela maili
zilazi kwamba nezenguwa za he tuwaleti nezadunga zenguwa hizo zebote neze marashi neze hizo na hizo Watu kufwa jamali fumjongwa ni jeze kamungwa benze Siba himi manadi ya hunde na wini nebahati ya jazi himi liye Simi swabanu kwezi ni mbeshele ni marahaba Ni mwambia ni ukaya karjaka na harara Wala karjaka na wasiwasi Haukaya wa inyamfuha ya zinwazi fanya hunji Yabu karjaka hunda bahati hindi kele huko alifanyia zo Haiko kwezi Yee Enkarahe Hentwa shenda inu, ya mfikiri yo ya andwa ume. Tualeti. Yo ya andwa ume, no yori sari nikiwa. Ya mwoko ezi, isho niba usonde tualeti ya barakai. Marahaba. Garo realizi jana tezi inu, do monsi tualeti kwezi. Marahaba. Monsi. Yozi kume ula hapa. Nibu. Zirabu. Zimengo mime. Zimengo mitsanu. Zimengo brandaru, zimengo fukare, zimengo miname, zimengo shenda, zijana mkamzana. Haa, toa. Arabame, njiri mechamara haba. Ina uma haonza hindu. Kara ya tuwaleti. Ina uma haonza hindu na simu na mbaro. Nini ero, nde kukara ya tuwaleti. Garjo wajate na kamuwa benzi. Arabi, amin. Tualeti ula anduza kwa nini? Ayya, anduza kwa nini? Ni hala hazima jana maizi. Yole mara kena danki adana mila, nazimari hensa zinjani. Papame. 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 Katibeshele marahaba, manavamu. Namuasabi wanu, katibeshele marahaba. Yeah.
Amani namna mzio nao watukufu ya ukaya lombirano lombirano au kaya ranjibuta singa mwanao ya ukawanu watungu usiano hea meili rifanye eza lazimu yoni mana ya ukaya mono watukufu ya ukaya rikaru mwa chashenda chashenda ukaya o mveha au kaya manajia wajima nanajia nana utasha wachanganihana mame o mwangu wa itumbo wa mtipia wabehenta sheda mtukufu oraka unuwarani ama nina mwayona imahunga mjo uzidi mbisa mimi ya ukaya eze nongongi zo hawini karda shinda ramonisani watukufu haura nzieti tresha imahunga jola nziha wakati mjo yoni mana ya uka watukufu ngarelega vishele marahaba uhama mana dia mzima jakume mzaje mloza mzaje ujua ujwe harinao uka hazaya halele mjo lelo akamu wabenta inshallah Ruana, Ruajuhu, Ruan, Ruantipia, Rezitana, Aukayangi, Nizo, Lungu, Jokanizo, Yabulevahano, Rakahujari, Jerimoniseni, Eze, Habarezinu, Yaukaya, Zinu, Lungu, Kayao, Garzifanyao, Atoku. Marhaba, Mtoku, Marhaba, Kuris. Miftaho atumani haukaya mwishi ya ukaya mdaza mbuti mpaka ndia zama mwana mshwa mbuti mpaka ndia zalo na abonge yole mana ya ukaya rireje ivano meili rejeritimizi zorandisa vorduka na mo isha Allah ukaya na mjibano na lumbirano na mjirifanye za lathimu emdi ndara mwana Zimu mungu mingane, mengu shenda, jana yuhapa mili eru, haa. Inamna yu, mwansi, mili, mbrao,
ne sanu bilimbili ndradaru mfukare nani shanda kumi doni ero ndene jando la etu aneti ya manana dia baraka na inu ananya wonti yalisiwe shirini nde machuzo kakata waira imarare magoma ya ponga mchongo utekeleza ya machuzo mchambu wangu ya unene kamea mchi nda nne san nanya fukare nani shenda kume kume kukamera chao ya timu na unde machuzo kakata changa kalo sibune magoma richuzi wa halafule wazeno kondizo zizi rika utuwa ima chuzo jino zonzo haba garto wajase na hohanza hera bila hala bila hala bila hala marhaba wajaman shakiri ya wanini dia zeno kwa kwa sabira tukambe shule marhaba garto wajaba mtena kambwa asanta marhaba marhaba mahani garto wajaza amin hason manapa wala zahiri hason inshallah Mama Aisha? Garshukuriao hani tipia ukaya imashuhuli garomba Mwenyezi Mungu kaya yatimu akheri na amani na usalama inshallah taala. Abonge garjoka nilo na shamuftahu na shamuftahu kaya wo mshangiria garjo mshangiria tipia garomba Mwenyezi Mungu wajao kartina wakati mwingi sha imahu songanza garjo ya ukahaina mzima dani ngina message yanjia ibishele rekama nanya rekama nzani wahe rekange banu rekango bonze noili umbishele marahaba umji wa male umbishele marahaba umji wa itunzu umbishele marahaba enti kamili haukaya wa participe armwe mashula miftahu abonge na mjuo ya ukana mlemewa na mjuo ya ukaya ngasarma umbirano shahaina mzima ushashi dakika mbili hao winji noili ya towe ziloroni hae hahawa ya amani na usalama o binadamu pia o moneni watukufu hapo ngingarani sao osoni mwa mame mujuzorungu motorabu hata haheze torabu yahe lejika tushindo he ya dodo utengelia no ili ato imba sauti sukari yahe ngaranzuri ishi sauti sukari yahe Waalaikum salaam. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ubishara mara. Haini mwana demo salamu ya shinda ya nibunga na na watu shinda wa jitekeleza ngara bishara mara hapa. Nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru mzaza wangu mzaza Nadia. Na Nadia na wana nyanga mtu pia marhaba marhaba na salama. Marhaba mwenzi ngari wao mzima mama Aisha mtukufu mzima takatifu. Salamu alaykum watukufu ndugao. Marhaba menji visite de Mali, marhaba menji vous avez la parole. Marhaba menji watukufu hani haini mzi ya chuliane chulinu na nyimwai. Sobaru haini wakata mtungu ambaze roho gizo vangu kasindani kawatia tatabu ngari mrengia wone marahaba menji wa yaka ukuwa ba wa ili mwana mishwa miftau mwitunzu yoko parwa mame mwishia hao wa ili mwana nyasi mwitunzu mwana miftau
Cameraman, Rongoa mama, baishi de marahaba wiyo, rongoa mzazi baraka. Voilà. Marahaba jamma na dira me kamide mzee. Ewa. Mide mzee. Mide mzee. Ewa. Awoje ga bishu marahaba, mamjuri sami, marahaba menji wa yaka. Rika haruma, barna mazimu, rika mazima. Asifadi. Gerijau, garijau. Wala manado munu kwa sina azibala na mwendo akabavu nilifanye imahunukara baba masambia mjira rzi 10 yobeshayondo haya mabaraka rzi sidi mafu mabaraka sidia ndiye arenga. Botu ya mafuma ralishiwi ya ralishiwi. Eh banatinu kufura majana mara. Botu ya sifati ralishiwi. Maranzi, banatinu ju maranzi kambara. Eh banatiri ya sifati ralishiwi. Botu ya sifati ya majana mfukare. Ye kunufa ya kunu ramajana masambi. Ya ude masambi ya kambu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na akhiri insyaAllah. Usikum rajin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.